Kutoka kanda zote za taifa, hii ni Taifa Trends, kituo chako nambari moja kinachokusogezea habari za hivi punde. Karibu tuendelee katika mwendelezo wetu wa habari katika siku ya leo ya Jumamosi. Langu jina nafahamika kama Kipruno Joshua. Rais William Samoei Ruto ameondoka hapa nchini Kenya siku ya leo ya Jumamosi kuelekea katika taifa la Tanzania kwa shughuli ya kikazi itakayochukua siku mbili kuanzia leo. Rais huyo mpya wa taifa la Kenya, ziara yake ya siku mbili ambayo itaisha siku ya Jumapili tarehe 10 mwezi wa 10 mwaka 2022 inakuja siku chache pekee baada ya kulitembelea taifa la Ethiopia, ambapo aliweza kuhudhuria hafla ya ufunguzi wa laini ya mawasiliano katika taifa hilo la Ethiopia baada ya kampuni ya Safaricom ya hapa nchini kupanua biashara zao na kuunda ndugu yake katika taifa hilo la Ethiopia. Kutokana na habari kutoka kwa chumba kinachoshughulikia safari za Rais William Samoei Ruto kutoka ikulu kuu ya hapa nchini Kenya, Rais William Samoei Ruto anatazamiwa kuzuru Tanzania kuongelea masuala ya kibiashara na kuendelea kudumisha amani katika mataifa haya mawili. Baadaye Rais William Samoei Ruto pia anatazamiwa kupepea kuelekea taifa la Uganda kuitikia mwaliko ambao Rais wa Uganda aliweza kumpa kuweza kuhudhuria sherehe ambazo zitaandaliwa siku ya Jumapili tarehe 10 mwezi wa 10 mwaka 2022, sherehe ambazo ni za kusherekea miaka 60 tangia taifa hilo la nchi ya Uganda kuweza kujinyakulia uhuru kutoka kwa mkoloni. Rais Yoweri Museveni amekuwa kitawala taifa la Uganda tangia Januari 29 mwaka 1986 hadi wa sasa, na kuwa miongoni mwa marais wa Afrika ambao wamehudumu kuwa marais kwa kipindi kirefu. Mwaliko wa Rais William Samoei Ruto kuelekea katika taifa la Uganda unakuja siku chache pekee baada ya mtoto wa Rais wa Uganda anayeitwa Jenerali Muhoozi Kainerugaba kutishia kulishambulia taifa la Kenya na kunyakua jiji la Nairobi, kutokana na kile ambacho aliweza kugadhabishwa kwamba rafiki wake wa muda mrefu ambaye ni Rais mstaafu Uhuru Kenyatta akuweza kubadilisha katiba ya Kenya ambayo ingemwezesha kugombea kiti cha urais kwa duru ya tatu. Mnamo tarehe 13 Septemba mwaka huu wa 2022, mahakama ya upeo iliweza kumtangaza Rais William Samoei Ruto kama rais wa awamu ya tano hapa nchini, ambapo marais wa mataifa jirani wa Uganda pamoja na Tanzania waliweza kuhudhuria hafla hiyo, naye huenda Rais William Samoei Ruto sasa anaitikia mialiko yao baada ya wao marais hao wa Tanzania pamoja na Uganda kuweza kupamba sherehe za kuapishwa kwake. Hii ni Taifa Trends, kituo chako nambari moja kinachohakikisha kwamba kinakupea matukio hivi punde. Zidi kupiga subscription na rejea matukio mengi zaidi. Langu jina Kipruno Joshua.